Jitizama na sasa inajiko kwenye trend pale, na iko four, iko kwenye trend ni yani watu wangu wa Kenya, wa Kenya, wa Kenya ni watu wazuri sana. Wa Kenya ni watu maana. Kama kawa, kama dawa, sinogezi kazi yangu kuingia mitaani kujua story vile zinaendelea. Hali kwenye pitapita zangu pale kwenye mitandao, kuna song moja ambayo nimeweza kupatana nayo, ni song ambayo inafanya vizuri, iliweza kuuploadiwa siku kama mbili zilizopita na leo ni siku ya tatu. Ni song ambayo inasonga, ni song ambayo imefanywa na msanii wa hapa hapa nchini Kenya. Ndio tunasema acha tu support Kenyan talent, na kila kitu itakuwa fresh na kila kitu itakuwa sambamba. Song yenyewe inajiita Chocolate. Chocolate ya msanii ambaye anajiita Willy Paul, ni msanii ambaye amekuwa kwa industry for so long, kutoka enzi zile akifanya gospel akabadilisha akakuja kaingia kwenye secular. Sasa hii nyimbo ambayo amefanya na mrembo ambaye amecheza kama vixen pale, anajiita Amberay. Amberay ni mpya, amekuwa kwa industry for so long, so aliweza kushirikishwa kwenye video na Willy Pose, ambapo nyimbo ni Chocolate. Na kama mtongo watu wangu wa nguvu, watu wangu wa power, haujaweza kuitizama ile video, ningependa sana uweze kufika pale kwenye YouTube yake Willy Pose uweze kuitizama Chocolate. So tunasema watu wangu wa nguvu, wakati unapo support talent, yani wakati unaona mtu anafanya kitu unavyo ukimsupport, ukimsupport yani anakuwa na ile morale ya kufanyia kitu tena na tena. So acha, let's keep supporting Kenyan talents, let's keep supporting Kenyan entertainment, yani mtu ambaye anafanya ama mtu yote ambaye anajituma kwenye entertainment, acha tumsupport na kila kitu, na mimi itakuwa fresh. So watu wangu wa nguvu, watu wangu wa power, cha muhimu ndio nilikuwa nao siku ya leo, tuweze kufika pale, tuweze kutizama hiyo video ambayo ni Chocolate. Ni Chocolate kweli, ni Chocolate inawezo. Au nataka nikuguzishie kidogo nikuguzishie kidogo ndio ndo hiyo basi, mtu wangu wa nguvu, watu wangu wa power, Chocolate yake Willy Paul akiwa na mrembo pale Amberay, iko kwenye YouTube. Na kama haujitizama na sasa inajiko kwenye trend pale, na iko four, iko kwenye trend ni yani watu wangu wa Kenya, wa Kenya, wa Kenya ni watu wazuri sana. Wa Kenya ni watu maana, ni wa Kenya ni watu ambao mna support. Wa Kenya mimi nawatambua sana, mkiamua ku support, mkisema hii acha isonge na inasonga. So watu wangu wa nguvu, watu wangu wa power, nimefika hapo kwa siku ya leo. Tupatane for the next video. See you guys for the next video. See you.